viongozi wote walioko hapa na ndugu dada zetu wa Kolino, bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, nataka kuongea tu kwa ufupi sana. Nataka kuongea maneno tatu peke yake. Ya kwanza ni kuhusu wa watu dini yetu ya Wakolino. Hawa watu ni waajabu sana. Ukiona mtu ameshindwa na hii dini uanze kumshuku. Ukianza na huo medho mmekaa naye hapo. Mtu ambaye anashindwa na hii dini lazima kuwe na kakasoro kadogo. Sababu hawa ni watu wa maana sana. Lakini pia niseme, na tulisema hii maneno wakati tulikuwa kwa ile kanisa ya AIPCA. Kanisa zetu sana sana za Kiafrika, kanisa kama AIPCA, kanisa kama Akolino, wako na changamoto kubwa. Vile moja wao alisema, wakati wa mkoloni, mambo ya masomo, watu kama Akolino waliachwa nyuma kidogo. Wakati wa kupigania vita ya uhuru, wengine wao walikuwa kwa msitu pamoja na Maumau. Na sasa kwa sababu hiyo, sababu hawakupata nafasi ile wengine wetu tulipata, pia tuko na deni ya kuwainua kidogo ndio waweze kutufikia. Na kwa hivyo vile wamesema, tukiangalia mambo ya wale marginalized wengine, watu wa Akolino pia tuwaweke katika hiyo ratiba ya wale watu ambao wanahitaji ile tunaita affirmative action. Mambo ya kazi, nimefurahi kuona tuna askari ambao ni Akolino, na mimi kama waziri wako wa wafanyikazi, ukinipatia tu amri nitakusanya Akolino hapa na pale, hapa na pale, niweze kuwasongesha mbele. Muna jamani wangu ambaye anaangalia mambo yangu huko bunge, Mheshimiwa Kalemba, na ambaye anafanya kazi mzuri kuonyesha ya kwamba wakati mwingine sana sana watu wanakuwa mbele ya Akolino, lakini inawezekana pia Akolino afanye kazi mzuri kuliko watu, na Kalemba ni mfano mwema ya hiyo maneno. Niko na vijana wengi hapa tunasaidianga nao kazi yako. Tuko na kijana kama Karango wa Mburaya, kijana kama Martin wa Janet. Mheshimiwa Rais, nikuja kwako na hao vijana wa Kulinu, uniangalie kwa macho ya huruma kwa sababu hawa ni watu wetu. Lakini nyinyi pia wa Kulinu, hata kama nitawatetea, nataka kuwaomba mkae pamoja hata nyinyi. Na wa Kulinu msikubali kugawanywa. Mkae kama kanisa moja. Tumefanya kazi kubwa sana kuunganisha watu wa AIPCA. Na sasa wako pahali pamoja. Hatutaki sasa mgawanyiko itoke kwa AIPCA ingie kwa Akolino, na mimi kama mmoja ambaye anafanya kazi na nyinyi, msifanye kazi yangu ikuwe ngumu. Tukae pamoja kanisa yote na watu wote tukae pamoja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nikukushukuru kwa ile kazi umefanya katika hii kaunti ya Nakuru. Tukianzia hapa chini upande wa Naivasha, na sina shaka kwamba uchumi mpya Kenya, say headquarter na center of gravity of the new economy ya inchi, itakuwa hapa Nakuru, hapa Naivasha. Mambo ya viwanda, mambo ya green industrialization ambao tunafanya hapa. Kule upande wa Jolo, unajua tunajenga ile industrial park huko. Hapa Lanet tuko na maneno ya airport. Huko Molo, wizara yangu hata contractor ako kwa site, umeniamulisha nikatoa shilingi milioni 100, tunajenga huduma center hapo Molo, ndio watu wa Molo, watu wa Njolo, watu wa Kuresoi, watu wa Rongai, mpaka watu wa Kipkelion, mambo ya ID na huduma zingine ya serikali sio lazima wakuje na Kuru Town, na hiyo kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, pia umewapatia kazi vijana wetu, watoto wetu, wakiongozwa na huu waziri mwenzangu, Waziri Njeru. Tuko na PS wetu Festus Ngeno. Juzi, kabla jana, uliniamulisha na PSC wakaidhinisha mkubwa wa delivery service zote, government delivery service, kitu kubwa sana. Tukapea kijana anaitwa Dr. Peter Mbae
kutoka hapa Kabazi hapa Nakuru. Na kwa sababu wewe unajali hawa watu wako wa Nakuru. Nataka kwa niaba ya dadangu kukushukuru kwa sababu hii Nakuru iko katikati ya roho yako. Mwisho, wacha niseme, watu wa Nakuru, nyinyi mnajua pahali tumetoka. Na mzungu anasema, yule mtu ambaye hajui pahali tunatoka, hawezi kujua pahali tunaenda. Hii kaunti ndio mfano ya ile changamoto tumekuwa nayo hii taifa. Ni mwaka wa 2013, tulikuja hapa Afraha na Uhuru Kenyatta. Wakati wengi hawakuwa naamini ya kwamba hii Kenya tunaweza kuweka ukabila kando. The signature, the poster boy, the emblem of our determination kufukuza ukabila ni hii county ya Nakuru. Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa na changamoto ya machafuko ya kikabila, hakuna county which paid a bigger price than this Nakuru County. I remember because I was in the middle of that process. We were almost overrun by people who are coming from other counties to look for somewhere to settle here. If there is one place, mtu hawezi kutuletea ujinga ukabila ni Nakuru County. Because we have paid the price. Because we have seen it only too often. Na Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia kwamba pamoja na wale viongozi umeopea kazi, pamoja na wale tulichaguliwa pamoja na wewe, kaunti ya Nakuru, every time mtu akifikiria ukabila, afikirie Nakuru na afikirie mingine. Na uniruhusu niongee Kifaransa kidogo kwa sababu kuna mambo mengine haina translation, kama jina Mkulino haina translation. Adoitu. Adoitu. Gorani ya modo na nyamu, niko korana maheudu. Negu. Na negu wada mulika na robora juri ya rusi. Aigiri ya tiagutula no horo ama. Amu keteke. Maheni. Rui njidwe, tuladire, tulayadiri kari. Tuloka, tulamu iwidia. Iko berere lea UDA na Kenya Kwanza, tulale yuri ya bebe. Ati olili lea yorale, ati muletika shire yone ya duwagi. Kune kwa temeguwa he, kane kukoroka he, kane korogu. Ona atumia ni maki yuraka hende ya mageta. Maiga nisi siya kwa tiko tika shire yata kisike yata one modoke. Modele mutuwe. Mutika shire yata mwatika yiko pele sisi kona siya. Kwa ya duwagi metele hile. Gaitu ambula hatimbala mwaka kasante ni sana.